Nea mamo bila izaga kori ya Turukana. But, netowe mevaga jira kana reason siyako impeach deputy president. Negera mamituwe irimwe. Nona kegai, dagekomaga. Aikaraga kirola gadu. Kogwo, mwenye na mutia higesile. Kwa mwana ikarete ugo mwenye, niyeo meridia maudu ini maigi. Juge, nimefrai kukua hapa. Our second deputy president, tutasimama na wewe. No matter what, tutasimama na wewe. And every region must have a leader. Na gainia tuikire wega, nituwage ile muto ogoria, wamwe na witu, wita kuhuriga the Wagachagua. Digathe Wagachagua tukurugama nawe, ugo tuwania jira, na tuoguthi jire yoturadhi. Hedele ya buge ya maraika giyakura. Ali ama ikiriye kura ginya kirima ya wuko igata. Mahiti ya mashio mwode ni maito. Todu da alifa uda member wa UDA. Walifa uda member wa UDA. Na agima liha hama alifa uda members ya UDA. Lege. Lege. Ya? Lege. Ya? Lege. Gugadhiye kuhijira nyubayene. Gugadhiye kuhijira nyubayene. Again, nasema, we will never again travel na gari za wenyewe. Lazima tukue na gari yetu. Lazima tukue na gari yetu. Kalonzo Musyoka alienda akaongelesha watu wake, wabunge wake. Kwa sababu alikuwa ametembea na gari moja. Akawaambia, nataka msave deputy president. Wote, wakafuata vile Kalonzo Musyoka alisema. Sai, abugia siya nyuwa mwematagi kinyaginya goku. Netodo ni maikirie yes. Magigia yes finance bill. Magigia yes kuhigatarigadhi. Makiwa adani nejega. Todo ni matwe kire prison worship. They are prison worship team. Mimi nikiagaria bunge. Sai, I pity you. I pity you people. Parliament has turned to be a prison worship. Wakati finance bill ilikatariwa, wakati walipitisha bunge, walitoka wakiselebrate. Wabunge, walitoka wakiselebrate. Wamewin. The following day wakaitwa State House. The president said he will not sign. Again, they celebrated. What were they celebrating? Juzi wamekuwa huku wakizunguka wakisema Adani ni mzuri. Yeah? Ama hujasikia? Adani ni mzuri. Asijui itatengeneza airport. Sijui itafanya nini. Wakati president amesema the contract to be cancelled, the same members of parliament wamesimama wana celebrate. What a chim. Yani, tulishagua wabunge wenye hatuna akili. No, hata mtoto haezi fanya hivyo. No. Even a kid cannot do that. Analilia mkate, umunyime, asheke. Umpe, asheke. Wewe uone hapo kuna shida. So, tunashukuru rais kwa sababu ya kusimamisha hii Adani. But, si Adani bado iko na agreement na Ministry of Health through chief. Tunataka pia hiyo ikuwe cancelled. Kama ni Adani kwenda, aende kabisa na hiyo maneno ishe. Wale ministers. Wale ministers wawili. Mwenye alikuwa energy. Mwenye alikuwa transport. How do you alikuwa amesign? Na Adani. Wakisema Adani ni mzuri wa uze airport. Today, niko na ka information kidogo. Wanataka kuleta. What more?